Kwenye hii video nakuelekeza namna gani unaweza kutumia Adobe Photoshop kwenye simu yako. Unaweza kutumia kuedit picha, kutengeneza logo, kufanya chochote kile ambacho kinafanyika kwenye Adobe Photoshop. Ni rahisi sana. Nitakupatia njia 3 ambazo zote zinafanyika katika namna tofauti. Kikubwa, tazama video mpaka mwisho, usisite kunipa like kama umeipenda video, na kama hujaitazama video zangu hii ndio ya kwanza, basi gusa alama ya subscribe na rangi nyeusi au nyeupe hapo chini, hiyo button. Ukifanya hivyo, itakufanya uwe mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku, na ukigusa alama ya kengele itakayotokea, utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa hata kabla tujaposti video. Na mbinu ya kwanza utafungua browser yako yoyote unaitumia, yaweza kuwa ni Chrome, yaweza kuwa ni Safari, yaweza kuwa ni Opera Mini, UC browser, whatever. Lakini utaenda sehemu ya kusearch na utaandika neno hilo hapo unaliona, neno photopia.com. Hii ni website ambayo una uwezo kuedit picha online, lakini inakuwa na features, muonekano, kila kitu ambacho kinapatikana kwenye Adobe Photoshop. Utafanya hivyo, kisha utakutana na project hizo, na video zingine mbele nitakuelekeza namna gani ya kutengeneza logo, kufanya vyote kwenye hii kitu. Itakuwa na muonekano huo ukisimamisha simu, itakuwa na muonekano huo ukilaza simu. Lakini ukilaza simu itakuwa na muonekano wa PC. Ukisimamisha itakuwa na muonekano wa kawaida, lakini itakuwa inaonyesha vitu kikubwa kiasi kwamba itakuwa na rahisi kuedit. Ushauri ni kwamba unavyoedit picha kwenye photopia.com, simamisha simu, na usijali kuhusu ni online basi itakula data zako. Haili data hata kidogo. Inakula data kama una upload picha na hiyo picha ni na size kubwa hivyo, na kuidownload, kwa sababu ukiedit lazima uidownload kama kuisave. Na pili ni kwamba utatumia application ambayo ni official, ni Adobe wenyewe, inaitwa Adobe Photoshop Touch. Ni Android lakini waliitoa Play Store na walitelekeza. Ilitengenezwa mwaka 2019. Play Store haipatikani wala App Store, lakini ipo kwenye website mbalimbali, pia ipo kwenye account yetu ya Telegram ambayo tumeiweka. Ukiingia kule Telegram utatafuta neno Vinai TV, utakutana na channel yetu, utasearch neno Adobe Photoshop Touch, utakutana nayo, utaidownload. Hii ni ya simu ya kawaida, lakini japo ina features nzuri. Na mbinu nyingine ni kutumia PC emulator, yani una emulate mafaili kwenye kompyuta kwenye simu yako. Na kufanya hivyo ni rahisi sana. Tulishaelekeza na tukaelekeza namna gani ya kutumia Adobe Photoshop hiyo exagia. Video ni hiyo hapo inayozungumza kuhusu mambo ya kutumia emulator.